tumeshukuru hata hatuna sina la kusema sababu tulikuwa mavichoni hatuna amani hatuna pali ya kulala hata leo nimevaa hii nguo kwa sababu Kachapin alipewa minister ya education nataka nishukuru sana mheshimiwa rais kupea Kachapin nafasi ya kusimamia West Pokot kwa maana sisi tuliona kabisa huko national kweli wangetusahau tungejua ya kwamba 2022 yani Jubilee angekuwa ana ana uwezo lakini tumeshukuru Mungu kabisa kupitia rais pamoja na deputy yake sisi kabisa tunashukuru sana mheshimiwa Uhuru Kenyatta na deputy wake William Samoei Ruto kwa kutupea nafasi kukua katika among the staffs ambao watakuwa katika kabineti yake ama katika political secretary yake. So tunashukuru sana. Sisi kama watu wa West Pokot tulikuwa tuko chini sana tukifikiria sisi tutabaki nyuma. Tumechezewa sana watu ya Kano. Yeah. I want to prove the president and his deputy. West Pokot County is a Jubilee zone. Yeah. And I want to prove you this way. 2022 ukimaliza wakati yako Uhuru Kenyatta. 2022 deputy yako William Ruto tuko na gangari. Yeah. Na Kachapin akiwa hapa ajui hakuna kitu mbaya na